Uko na mtu? Hapana, sina mtu. Nataka kunipea. Siwezi kosa. Siwezi kosa mtu wakunipea. Unataka mtu kama, unataka mtu kama nani? Mi hata staki, sijui. Yani ni kujua ujui ama utaki? Ni ile sijui hata watu ni wagani wazuri. Sasa watu ni wako kweli? Kuna watu tena? Nafikiri watu waliisha. Kwani unatafuta tepe gani? Au waliisha? Watu tu wazuri, watu wazuri. Na sidhani kama kuna wazuri wamebaki. Kwa mwanaume unatafuta gani? Ako na qualities gani? Mwanaume mwenye ana akuaji, mwanaume mloyo, mwanaume mwenye anajituma, mwanaume mwenye nini ingine gai? Mwanaume mwenye anajua kupenda, mwenye anajua kutunza na ni mwaminifu. Unajua Kiswahili ni ngumu. If it was for English I could have said it fluently, but for Kiswahili, sema na English doesn't matter. Sema tu hata na Kizungu, hata na Kikuyu. Hiyo nitasema qualities ngiri moja alafu nikose tu mtu na unanitafutia. Bana. Nikisema na Kizungu nitakuwa na qualities mingi sana zenye nataka. Usema tu tano. Niseme tano. The ama main tuseme five. Hivi. The main five. Tuseme hivi. Ukigeneralize, like ukiongea kama as a woman, not as a personal, not from a personal perspective, like a perspective ya mwanamke generally. Wanawake wanataka mtu akoaje mostly? Okay, what I know, for any lady, kwa mwanamke yote, if you get a loving guy, if you get a loyal guy, if you get a honest guy, if you get a hardworking guy, if you get a what? A caring guy, mwenye ako tu amestick kwa hizo whatever. I don't think kuna dem anaweza kuwa ako na shida na any guy kabisa. That is what I think. Oh, so what you think, not what you know? No, for me hizo ndizo, not for me, that is what I want. For me is what I want. For other people, for other ladies, I think even them they would like someone like that. Because we many men have been blaming women, wamekuwa ki blame women on not sticking to their marriages, ama maybe not being honest. But sure, how will you be submissive to a guy who is not honest, who is not loving, who is not caring? How will you do all that? How will you be submissive to that guy? Unajua wale wakupenda na roho yote waliisha. Squeeze, you do you mnapelekana hivi kwa hivi. So we utaingia kwa relationship na mguu moja? Ai, mi kimeniramba, kwa hivyo ni lazima nitachunguza kwanza. So, niulize on behalf of that man. Sasa nimejiweka kwa shoes za huyo chali. Ni nini nilifanya kuniacha?
Ai, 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 ai. Huyo wacha tusiongelelee maneno yake because wa hapana. Ushaisikia narcissist? Ushaisikia mtu kama huyo? That is the kind of a guy I had. So alikuwa Me, I suffered a lot in my house while people didn't know what I was going through huku ndani. Yeye huko nje, he's so good, mpaka everybody is saying that I'm the one who is on the wrong. Now you see that person mwenye elikwake kulale njaa, lakini kwa jirani kushibe. You understand? That is the kind of a guy I had. Ni yule jamaa atakutreat tu vibaya mpaka we ufeel you are low esteem. Unasikia we uko chini kama mwanamke. Anakudharau yake yote. But huku nje ana pretend vile yeye ako na familia yake vizuri sana, but people don't know that you are hiding so much. The day I decided not to hide again, people were shocked. Unaona? So what is that one thing yenye ilikuwa na kuudhi sana? Okay, Kenya ilikuwa inaniudhi sana ni kunidharau. Alijaribu kunidharirisha kabisa and then he was not caring. Mpaka wa leo I've never healed. Sijai heal. It's the other day that I started gaining my self esteem again. Because I was wondering, ni nini sina? What don't I have? What have I not done? Unaona kitu kama hiyo? I was wondering ni nini hiyo sijafanya ndio sababu huyu mwanaume ananiona hivi, ama ni nini hiyo, what am I not doing like a wife, ni nini sijafanya? But in little sense I came to realize I'm not the problem. Is the problem. Unaona? So ilikuwa naongea kuhusu maumbile yako, ama it's about you, your background, ama it's because by then you are not working, ama No, me I've never sijawahi kosa. I've never been mimi sijawahi kuwa hide. I've never been a housewife ever. Hiyo nayo nilikataa. I've never been a housewife. Nimekuwa mtu wa kujituma all through. Actually, most of the development that we did them together. I participated like halfway. Unaona? Si ati sikuwa ninajituma, but sasa because alikuwa naona my efforts are outgoing him, na nilikuwa na those broad mind, namketisha chini namwambia tufanye hivi na hivi na hivi, but for him hakuwa na accept because simply because anataka kunidharau, anaona ni kama I'm trying to downlook him, ama Outdo ninaona ni kama ni kama si namfanya afikiri. Unaona, and he's a very learned person. Unaona, so yeye anaona juu amesoma sana kuniliko, as in sifai kumwambia vitu, but in real sense I was really helping him. Nilikuwa namjaribu kumleta kwa line, tunajaribu a lot of things, but in the other way around anajaribu kunionyesha, no, what you are saying is not that way, wewe you are nothing. Unaona vitu kama hizo. He was like that. So kitu wewe ulichukia sana kudhalilishwa juu kwa relationship na ikafanya u end up losing your marriage, eh? Alafu kuna wale wasiopenda kusikiza watu nje sana without them. By the way, I would like to warn these guys wenye wanapenda kusikiza watu sana, especially when the families are doing too good. Unaona? Like when you are married and your marriage is doing too good, ama you are really trying to make it in life. But sasa watu nje wako na wivu. Wako na wivu about you people and then one of you akuwe mtu wa kusikiza huko nje sana. Unaona? Ukikuwa mtu wa kusikiza what people are saying without you knowing that they want your downfall.
pia hiyo it really ruined my marriage. Hiyo pia ilienda up kupeleka marriage yangu place ingine mbaya sana, because the guy was listening to people too much without him knowing that hao watu walikuwa na wivu. Right. Unaona? So wanaume wachunge sana kusikizanga vitu wanaambiwa huku nje na wanaume wengine, especially those who are not doing well in their marriages. Unaona? Niaje mwanaume mwenzako atakuambia umekaliwa? Niaje mwanaume mwenzako atakuja kuambia umekaliwa na wewe mwenyewe unajua hujakaliwa, you know you are doing very well in your marriage na unakubali umekaliwa. Mtu ukaliwa aje by the way? Wewe ndio ulikuwa umekaliana. Sasa mimi ndio nimekuwa nimekaliana surely, how now? Hizo ni ma what? Mpaka watu wengine wanaona unakaliana. Sasa imagine. Lakini hawajui ni wivu, because wanaona tunang'ang'ana sana, tunang'ang'ana we make it in life. Sasa ukiona umeanza kuambua unakaliwa, ujue familia yako inafanya vizuri. You should not be that stupid to listen what people are telling you, because you end up ruining your marriage. If unakaliwa na familia yako inaenda poa, it is okay. Si ukaliwa hata na sofa set. Ama ni ajiwe. So, are you ready to date again? Ai, mi sina nguvu saa hii. Nguvu yenye uko nayo ni ya? Ai, ni ya kujikalisha sasa. Na nikipata mwingine pia ambiwe na mkalia. So, in short, uko 50-50. Yes, unataka, lakini bado unaogopa because of what you went through. Yes, I have a lot of phobia in relationship. Actually, mi naogopa sana. Ushaisikia kuogopa? Because there is nothing bad like you invest in marriage with everything that you have and then it just ibomoke just because of nonsense, unaona? And you and you wewe mwenyewe ukubali ibomoke. It is not easy. Na mi usema, ukiona mwanamke ameacha boma yake iko well established. Ametoka akaenda for her own peace. My friend, it is not easy. Si rahisi. Si rahisi, imagine. It is not easy. Ukiona tu mtu ametoka ye mwenyewe na ameacha boma kubwa iko well established, iko tu sawa. There must be something. There must be something. Si bure. Lakini sasa unajua ukitoka utambua, oh, ni umalaya, oh, sijui ameadvisiwa, oh, vitu mingi. But as long as you've left for your peace, it is okay. What people will say doesn't bother me. Ni ukweli, wife akitaka kutoroka uanza mapema. Sio siku amefikiria na akaenda. Ai, hiyo naye ni ukweli. Mi siku ile nilipanga natoka kwa hiyo boma. Nilianza, nilitoka kama 6-8 months. Ilikuwa 8 months, like 8 months before. Nilikuwa nisha toka kwa hiyo boma. So, huyu jamaa na mtu mnaendelea. You have a future, but wewe unagojea one day. Hata yeye, I think alikuwa anasoma between the lines, but alikuwa anashindwa how to say, to tell it. But for any woman mwenye amepanga kutoka kwake, huwa anakuwa amejipanga like sometimes back, ameketi chini akajipanga vizuri. You just don't wake up and leave. Na ukienda kikurambe huko nje. Yes. But let me tell you, as long as you've left for genuine reasons. Mimi sioni mahali kinaweza kuramba. Kama umetoka genuinely, si ile ya upuzi ati umeambiwa na mwanaume mwingine utoke kwako. Hakuna mwanaume upenda mwanamke akiwa yuko kwake. Let me tell you the truth. Ukiwa kwako unakatiangwa na kama mwanaume 20, hebu toka hivi. Wote watakutoroka.
Sasa unasema hauna mtu anarusha mistari. Ai, wakurusha mistari si ni wako, ni wengi. Inbox imejaa. Ni screenshot uone. Hapana, hapana, hiyo ni confidential. Siwezi, I can't do that. But wakurusha mishale ni wengi, wengi sana. Wengi so, sana. So kwa ndoa, watu wengi usema wanataka kuingia. Wanakutaka. Ukiwa kwa ndoa, wanaume wengi si wanakutaka wengi sana because unajua there you are well kept. Yeye tu anakutaka for his own happiness. Ana gharama. Hauna gharama, utaitisha rent, utaitisha chakula. Sijui utasema niokolee. Utasema niokolee. Hapana. Naona. So ukitoka na issues za kijinga kitakuramba. Unabidi ujipange vile unatoka na ni kwa nini unatoka, si kutoka tu hivi. Nini make you keep going because you've been through a lot. What is that one thing as maombi, prayers, maombi imeniweka DJ, maombi. Me, if it was not for God, I could be mad collecting papers around the town. Kama sikumjua Mungu na nikajua maombi usaidia, sahi ningekuwa naokota makaratasi huko. Sasa nimeelewa kwa nini unaogopa kudate. Kabisa, me by the way, I don't pretend. Let me tell you, my story has been too sad. Wale wananijua vizuri, they know me very well. I've gone through a lot. Ushaisikia ile spirit of rejection? Hiyo ndio nimekuwa nayo. Mpaka self-esteem yako inaenda chini. Unashindwa what don't you have? What don't you do? Mpaka unachoose wewe ukae maisha yako wewe peke yako. You don't involve anybody. Mi hata sitakangi marafiki. Sinanga hata marafiki. Yes? So currently ukae na mtoto wako hata mmoja? Hapana, mi I'm very niko peke yangu. Uko na watoto wangapi? Wawili, kakijana na kasichana. Wawili, ya? Wow. And you no longer have them in your position, in your house, eh? I don't have them. That thing really kills me. Hiyo kitu nikikumbuka hata naweza kaa wiki bila kukula. Nilikuwa nimepewa access hata barua zote niko nazo hapa. But the dad atakangi, kama ni shule nikienda inakuwa ni kesi. Kama ni shule ninataka kwenda kuwaona. Nikifika hivi tu walimu wanampigia simu wanamwambia niko hapo. Wanasema nisikubaliwe kuona watoto mpaka akuje. So nikikuja inakuwa ni makesi, tunarudi kotini tena. Mimi niko na time ya quest nikikanga kotini kweli shwari. Unajua ni ule mtu akubalingi, nilienda na nilienda, sasa anashindanga tu akitaka kunivuruta nyuma. Unaona hiyo jealousness hiyo inamkula, sijui ni nini. Oh, you feel ana akikuacha ilikuwa wewe ufeel, but you proved him wrong, yeah? Kabisa. Kabisa, let me tell you that even their family knew that I cannot start on my own because wanajua mimi sina kwetu. I'm like sina nyumbani kwetu. Yes, I'm like an orphan. Sasa alijua I have nowhere to go. Akujua I will make it this. Unaona? But alijua me I have nowhere to go. Unaona? So alijua when I go I'm going to fail thoroughly. But naye Mungu ni nani? Alijua what ilinitoa huko, na alijua what it owns of me. Actually, mi nilitoka kwake within 3 months, within the four months again ilikuwa nishanunua gari ingine. And hiyo ilikuwa ya kutosha kwenda kusema, mimi ni malaya, nimepiga umalaya mpaka nimenunua gari. Nani anapiga umalaya, kwani unalipo ngiri ngapi baadaye ndio ununue gari? Gari ni ya shilingi moja. Ni uko wapi wanaume wenye ununuliana magari? Mimi sikuwa kwake nikiwa mjinga. I was saving for myself. Mimi hakuna siku sijawahi fanya kazi. I've never been a housewife hata nikiwa kwake.
nimekuwa tu ni kiaso tena sana. Hakuna siku nishaitegemea shilingi yake. Kwanza mimi ni kama nilikuwa breadwinner ya hiyo nyumba because he was a very stingy man. Huyo ukishika shilingi yake utakufa hiyo siku. Utajipata hosi umedungwa maji. Wewe. I really Kuna made story na savings for story. mimi nilijiwekea pesa, nilikuwa na ficha. Hata ningepata 10 kwa siku, nakula tano naweka tano. Si rahisi, si rahisi aki. It is not easy, but I know one day things will come Ya itakuwa. zitakuja tu kuwa poa one day because nilikuja kuamini when you are doing things ukiwa on the right side, they will always favor you, imagine. Mambo itakufavor tu siku moja. So, it is very painful, it is hurting, but mimi nasemanga siku moja tu mambo itajipa. But let me tell you, giving birth with an idiot is something very bad. Giving birth with a guy who is an idiot, well, hiyo kitu ni mbaya sana. Because my guy was an idiot. Kuna He's an idiot. niulize, kuna red flags ulikuwa unaona before before mshikane, you get into you kwa relationship. Nilikuwa nimeona about the family, but you know, nilikuwa like maybe zitabadilika, maybe when vile siku zinaenda, when tunaendelea tu kukua, maybe things will change. Little did I know that they would be even be worse. Niliona red flags mingi sana. Kwanza from the mother-in-law, I really experienced a lot of red flags. But the guy was like, si ni mimi nakuoa, kwani ni mother-in-law? Yes. So when the guy assures you such things, unajua sasa you are very comfortable and you feel you are secured. Kumbe itafika siku moja akuje kugang up na the family wa kudestroy wewe. Against Especially, and this thing was not there. It could after the father-in-law passed away. When the father-in-law was alive, mambo yangu, familia yangu Mambo ilikuwa ina ilikuwa run salama. very, very well because that man loved me more than my dad could love me. Huyo mwanaume alikufa nikalia sana yangu yote. Nililia hata kuliko watoto wake. That mzee, he was a old mzee because alikufa akiwa na around 78. He was so good. Ushaisikia ule mzee? Yani ako na lot of wisdom. He knew how to run his family. Lakini ndio uliambua ukiona unapendwa sana na one of the parents wa kutoka kwa kina jamaa, ujue jamaa ako na kasoro. Huyo baba hakuwa anataka kusikia hata niko na stress hata siku moja. Hakuna siku aliyai lala kama hajanipigia simu, ajue vile familia inaendelea na vile tuko. Siku yenye alikufa kiliniramba. Kiliniramba. Nilikuja kuona hata alikuwa amezuia a lot of things. Alikuwa amezuia a lot of things because the day alikufa hivi, the second day mother-in-law alikuwa ameenda in another place kwenda kuniletea mtoto mwenye sijaisikia tangu niolewe kwa hiyo boma. So the guy had another wife before you. Na mimi sikujua. I've never heard of it since I was married in that home. Sikuwahi sikia hata ile fununu. Nilisikia siku ile the father-in-law alikufa. The second day mother-in-law alikuwa kwa huko kwenda kuchukua huyo mtoto aniletee nyumbani. So unaona huyu father-in-law alikuwa So amezuia a lot of things. Unaona alikuwa amezuia vitu mingi sana. Alikuwa amezuia a lot of things. Lakini mimi sikuwa ninajua. So intention ilikuwa ya kukuambia mwenye mtoto anarudi ama Hapana. The intention was like, you know, this is not your place. Because even after I left, nilikuja kusikia walisema hata angekosa kutoka yeye mwenyewe, tulikuwa tumepanga tumtoe.
So unaona, alafu ukijaribu kuketi utafute makosa yako yenye umefanya, auoni, auoni. Ah, watu wameona you are useless after ume establish nyumba, after umefanya everything, you have a lot of development. That's when they see you that now you are useless. After wamekutumia wewe kama nguvu yao. After Wewe umebuild unakatitiwa. boma. After umebuild boma. Ushaisikia ule mwanamke wa kuamka saa tisa unaenda kazi, unarudi nyumbani saa tisa. Because mimi nimekuwa hustling throughout. Mimi sijai ajiriwa. Niliajiriwa like 3 years peke yake. From there nikaanza kujituma with my graduates. Unaona? But sasa unakuja kulia, these people have seen you useless. After umeestablish boma, after umefanya kila kitu, that's when they find that you are no longer needed in that home. And mark you, if I was the problem, then this guy could have married I think a lady who is even more established than me. Unaona? But I wondered kuona ameendea msichana wa 27 years. A small girl. And him is 40, I think he's 43, 42 now. 42 anaenda 43. Na msichana ako 27. Hiyo inaweza kuambia nini? Maybe alikuwa anataka mtumu yangu, Mwenye hata ama mtu mwaki anataka tu. kumanipulate. Mwenye hata manipulate vile anataka. Mwenye atakooa anaitika. Hataki mtu mwenye ana mzindi na akili, hapana. Unaona? So ukisikia watu wengi, wanawake wengine wanaogopa kudate huku nje, wamepitia mambo mingi sana. Si ati ni kutaka. Si kutaka. Hakuna mwenye ufurahia kukua lonely. Enyewe hata ndio nilikuwa Hakuna. nataka kukuuliza, do you feel lonely? Because nilizoea me, I don't see anything. I don't see anything big. Sionangi anything. Though kuna sometimes una feel well, Kubwa. especially when hizo nini za past vitu zako zikikujia za about your kings and what have you feel you feel a lot. Yes. Lakini me I'm used to being alone. I don't feel anything. Me hata naweza shinda kwa nyumba the whole day hata nisichungulie nje. Na mkiniangalia huku nje nakaa Hiyo kama ni na lonely date. life, by the way. Lakini si kutaka because unaogopa huyo mwingine atakuja naye atakuja kumalizia mali uliachiwa ama ni aje. Enyewe. Ulikuwa na chapo? Ulikuwa na Wakati chapo? sasa tulia. Siku za mwisho mwisho. On my exit, tulikuwa tumeanza mpaka ya mwisho karibu hata niuawe. Au yeye alikuwa anataka kusikia hata nikiongea hivi. Nilikuwa naongea na kaka kama napiga kelele. Kwani ulikuwa na fight back? Hapana, una fight nani? How do you show a man you can fight him? Si atakuua. Ni ile anataka kukuonyesha you are nothing. I cannot fight a man. Umekapitia. I cannot fight any man kabisa. Huyo kwanza alikuwa Umekapitia. we huyo alikuwa kibonge, uwezi ukimupiga atakufinya akuue. Ulikuwa Singekubali. umempikia sawasawa kwa kitanga. Alikuwa tu sawa, imagine. Wengine wetu tumekapitia, si kutaka, imagine. Nimeelewa, nimeelewa. Umeshikanisha sasa?
Saa hii sasa, hata mwenye unaweza pata ni lazima aketi chini na akuelewe vizuri. Asipokuelewa ataona ni kama as in you are not into that relationship, na wale wengi they will judge you. So you wale think, wengi so you think hata ukiingia kwa relationship saa hii unaogopa na your partner anaweza kumistake you are not giving it all kwa hiyo relationship. That is what I feel. Hata nielewa. Hata nielewa na plus I will be too picky on what I'll be doing. Nitakuwa very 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 careful. So unaona sasa hii kukua very careful nayo pia inaweza enda place nyingine. Huyo jamaa anaona ni kama you are not into the relationship because kila siku uko in that fear. Unaona? Na si kutaka, especially mtu kama mimi mwenye amejingangania from the word go, alafu sasa upate mtu mwingine anakudhurumu tena, it becomes very difficult. Inakuwa very difficult for you to stand with a man kabisa na yeye kabisa. Because mi kama saa iwezi niambia ati nijenge mwanaume tena. Hapana, I'm not broke the build. Hakuna, mimi nioshe mwanaume tena? Siwezi. Aguja amejiosha na amejipaka mafuta. We start from there. Hapana, mimi siwezi. Wacha nikufe single. Sitaosha mwanaume nikuambie ukweli. I will not do that. Honestly. After nimeoshana saa hii niko wapi? After nimeoshana niko wapi? Nimejenga na si kujenga mchezo. Na si ati amejenga peke yake, ni 50-50. Tumenunua gari, tumenunua mali, alafu saa hii, mimi saa hii sasa ninaanza kununua tena. Ni mwingine anaenjoy. How can I do that again? Me, I'm not Bob the Builder. Siwezi. Na si kuna huu mtu nataka uoshe lakini ako truthful. Hapana, mwambie akae kwa na mama yake akaoshwe huko. Mwambia aosho na mama yake huko. So